la journaliste. Mahudhurio wa hospitali leo harumanijera lechanga. Kwesi hauchukufu ohoa nwarishiliao nanu waro nao. Rechanga ni mawanu leo. Hetsa nakani ya lala nzi zahari matiche. Ata ibibliwa suli sana mjini atajua suli jibwanyama. Ritsala ni habanu leo. Hau chitamuka. Yenemna rijurudumu. Yenemna rijunganyao. Neza investu chwe. Zombi li. Ani. De yae. Gouvernueri. Faishao le ventro. Ho. Ho pade. Nane le vinsisi. Ikawe ne mheshimiwa. President. Ika ongi yoho ustazi ya maluzini mbezisi. Kwezi ritsangani na wana hoji mjifu wa hensi ya itzandaya ya heparti serse ili rikerujonese enamina rajipangao au enamina rajipanga ya heze shuhulizo yuzo mjili. Emenge nsilofu hansi ha makali mamenje shanso kahanzani mwanesenu. Ishara hii hansi wana, ishara bien sûr na wawaru wa joka uziteke li za wana, wawo, wajua wa zanda. Shantwa kawukua wana, hawwenesa ishara hii hansi wana. Nani zu rathama niyo, rijeri zonese, rijeri zifanfa. Kwezi nga mjwe hansi, ze paroli za hangu, hawwenesa wawaru wa joka ugo. Ujitamuka waroneze isharehan sivana na rikyo chandeza direktori matasa. Rije rimbunge SJ Umur. Rije rishilie makestio matana ya honeza isha izuweishe wana. Na rikyo kunga haina chengwe na shingazija la kansiwa hana pesuri wakotu kaze le shukura. Arifio nika depite Abdelaziz yari nike ze shukula nane namna rakansi rana. Ewe nge kwezi arifio karibisa direktori matasa yari nike ishari hansi rana. Salamu. Watukufu my journalist. Watukufu wa izame kaole wa khudu liya wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aritanga nyawano kisiasa heja liwe kisese kia huko kuharuma nziinu kabla ya hatu waka wangu waka haruma nziinu. Eti etanaya yeshi kabla ya hatu na gejo weshi baada sisi. Na kabla ya hatu waka wanu wanu wakofanya siyasa. Haubirlia esheo shahiti etanaya na ubirlia umwedo wakikawenda wa eti etanaya. Na eti etanaya kitakana parti nzima. Sha zina katiza azizi wakaye blan wakaye veri wakaye umrana zipati zozozi wakaye pasoko zipati zozozi zikawa isharji zitanaya ama isharafa ni ama niya hitanaya itopa ya niya ishori isharja ya bandero ribarani wano yukaya. Nchi itzara yuki na thamani. Riparanamaru ujerishi nizani. Si walikao ngarifanyo siyasa. Ukaya. Itzandaya. Itende wani wangu watabana. Mbuna wanyani.
c'est animatissime, c'est abissoisé, c'est Amada Pélancé, c'est Amada Boubini, c'est Hélan Kouyabaka, c'est Hélan Kouyabaka, c'est Hélan Kouyabaka. Ama, et chez on est Amania, et Sara Kachaparo, Kachaparo Dawa. Ama Kouyabaka, Hélan Kouyabaka, c'est Hélan Kouyabaka, ya fanyesi ya sekao noye ya uroma suna. Shagazi malitakanyi ya kaisa itarazi ya alisifanyi batia. Jaboko wao, zeruko hizo wakao zifanya, au batina ikanja za itaraya, ndio wakio takumatishia na aruma ya kisiasa. Ena kukuto jomeje siasa ya, ya fanyesi ya saya hena mnekao noye ya uroma suna. Chaye amani, no salama, no mwendo, wahetsi ya itaraya, ngeo juma, ezitwa za hatu. Karna ujo teleza tena pisi za hatu. Meze jani uza kisi ya sa za hatu. Ridi wazo kaya, leo si merili yo, na maulunga majokoja waluachi. Na haina zijo ujirize ya katizimu, si madhoma na wakisia sawaenze itaraya, ngarjo uzisiwa unduniani, na kadhalika ngarjo uzisiwa maulutu wa kiyama. Amu kwekwezi watukuku, rikahanza reshelezize. Reshelezize uwananyasi mafanya siasa. Ukaya ye amani ya itaraya itelea zenapsi za hatu. Uvuaminifu wa hizi etaraya mwojume zitwa za hatu. Amweni zio mjiri uharumu hizi etaraya sindo madhomana osiku wa leo. Na uwechelezo wananyasi wa hinga zija. Yokaya haina mruge nense ya hahe. Hena mruge nelibabwela hahe. Hena mrujo kahanza. Yafanye zibata na zifanya arubali babula hae. Basi wa itaraya ngarjo wili yali babula hatu vati jiri zibata arubali babula hatu li. Abungwe enijo kahanza yafanye no itondi yo na so baki arubali babula hae ya baki harumji wa hae yafanye haina hile choka uzonti ya choka zazifanye. Chia ya chila uze uja harwe tiye tanaya. Sisi nga nomba umu. Ike emadhoma na wakisi ya sawa tiye tanaya. Rasi rili yo harwezi. Ruwalo kinyume. Ike hamu ya hatu sonti. Ne amani no salama wa tiye tanaya. Insha Allah. Nga mjora tiza emanama depute umuri. Ya nyunganizize ojuma ishari tsaka jaba kwezi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu ma journalist wanaama wahe parti CRC hezi daraja zanyu zose pia assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hatsahan sire jendigori haku shaye mwezi 14 ya mwezi wa janvier mahazwi jili na shirina nne wari wavoti wakijua. Gabu ambao ukaya zivoti kazijavira kihalali. Gabu ambao ukaya zivoti zibiri kihalali. Ikala suwalali jabu, wabaha na banu wa urejei. Ubaniyabo ze sharia za baukaya wa mwawo hama kursupremu. Ebegabu kanga mjiwazo mduwa siyasa, kanga mjiwazo mduwa daula. Abunga mjiwazo ukaya nga mwendesiwa, heza daula ni sharia. I kursupremu, wajipronose, watowa are, waba ukaya, le kandida azali asmani, ya vote wa raisi wa hedaula kumobu.
Chamina na Zaidou, mais vraiment Zéo a voté comme gouverneur. Amadele Mjouao, c'est Daoulou Mahabahi, c'est 2024, c'est 2019, c'est 2016, Denis Mahabahi a voté Vano. Et quel courrier à bas avait occasionné ça. Et Furhan Loni, Armas Ramos, nous avons dit que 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 nous avons kama na mtiti hatangu wele ukaya yoka ikiri mzima yo hunda mafanya kungumanyo la makandida watu kubalize voti ranzile 14 janvier tojo hunda leo kwa jashino rabia baina hao watanu ee atenenda mweji ya lunga na mweji baina hao watanu na watora tazali wawe kusuprem na sisese raba hahungu baina hao watanu et à tenir d'obi, et à l'unga d'obi, et à l'unga d'obi, et à l'unga d'obi, et à l'unga d'obi. Je crois que si c'est ça, et maintenant, tout par Hani Hanokaya, Hama Kwatina, Obama Shoa Sisa Shakaya, Hama Kwatina Zepede, Abunga Mimango. Haoua la Kantivala, Haïmudia Shahao Nazali. Ebi ya mwono kakairi watu wazihe na heli jokaya na tuna baka ndakuba la azaga sumana. Kwezi watu kufu azali hazamba. Hazire jei. Guzire jei. Si wangodo kati wazima rifanya hazi. Shamwanda na chanezize na mnufanyo siyasa ukaya. Ika azali asumani haumure madasa ni maudu nulu le salama. Ya wendelo ne ajanda. Okawa hindu nufaume. Yawa hindu nune ajanda. Eza tsaho azo parihaniha. O wakatika awe hindu nufaume. Gono masulaha azo parihaniha. Zivoti zirewa. Rishidana. Rifurana. Rimana. O wakahanzana wanzana. Watukata wanzana ngoo yao. Sharwa sula arma investituri ni majurnalisti nga nyuhunu. Kabati mruishio. Mbamvurano. Arma investituri hele 23. Kabati mbishuza na wisi. Na wangu wangu wafavoteo hata huna azali asumani le 14 janvier. Regabo sisi gari wazao kaya ze votizai le 23 zinirindo wosu ni mwema kandida. Mwaka kwa tumbo kontestezi votizu. Na muna kubaliana ukaya ikeza hema guvernero wa raro. Wabeo hani azali asumani wakama kandida wavoteo mwakubali le 14 janvier. Abo tumatikima, nale raisi kawa lugana nao, abo habo tewa ni katolijonu. Ligi abu kwezi, emanama matasa hazabano, watukufu. Hena mru hazali wa dahoni, hazali wa mjini, hata uzi afanye siyasa, wakati haka opoza, wakati haka napuva. Ni wangazi jamu wambo kano starabu etaraya, nani mdogo zonivano. Mti confonde bon sens na ufenya bagazicha. Mti confonde bon sens na ufenya. Siti mafenya. Ne kanga mtu mjoka siti mafenya na mbejei. Harumwe rejimu ya kanzirubano. Nande rejimu aliso alihi. Mwede mauzi sezo mbe komite. Harumwe mjua hahaya. Nalo kata rejimu aliso alihi. Uratiko jiwani o. Riso wa rega mzima hamzima, risi wa kujusha hatu, mbiro wafunga na minazi. Ya mkansi kwa jumriya, shari chuha, rihundu, wabaya hatu, warenge za ardu za hatu, wazinike daula ya Komori, irwaya haina namna yoti pia. Mba inutso harbe tzangaya enda asamble na suna alibaya. Iluna maana. Zibati maza ministeri, zilare kawa anzare kama janza, sihari yabu wajuhuje tsanaya. Vigabu sanamwe lukendu, isho huwa ratha. Na izo zinja hee konsansi ya huwa alizaya. Warichu huu,
chapa de boroka la fenya yo bon sens le diabo batika e haruma ba fula enas haro hai ho ya jehar met sanga ya zetsu zilu ya gata le mura tselo wala sina e sid la rohu katsuta jia ni polisi katsuta jia ni ande mongoni mese pia zilo harbe sara na bo de bien personnel izo kana bule ya mungu akiajali ya hazo abiga bo zura kadara lwa dukenge siwa tsanaru kwa luka azali havotewa recruter pestitude le 26 garjone la ma restitue il prémanze havotewa investiro de 23 par jour la 23 chaque bla la la garjobe liya et ni jihad et malakhu ya hatu le ona mjo mukaya bala ha itsabaya wa hana bonsansi chaque bla za wa jinda utoka wa jinda risiti zana na sina mahamina le rabata kabatiza badiha jamta nc haruma mushkil baina ya wangu na wangu ikabula wa mtsuje ujihaya nago ya wazazi ujofanya sida haya ndamjubia ndamjukorije sikana usikala katio atani nyerere wazo tese wazo hanga zali teza mtsuje kwa haya abusika mwa mtsuje badinu wa sala zali wa ili watu wa kama mshikifu ki misaji haju lepilev ki njababu ma reprezanta wa zetsa na zonsa ne ma chef de sevi ne ma kadre wa NCRC ki jirbe ye misaji yo yo kaya emilamu ki jadalo hai na ulo opoza ya unao kaya ujujuan ke nzi na beza hiyo nzi wazima ni lawe bulo hadaraja ya kitsanaya wa tsanaya ikakatsu na maslaha lokaje sanani hera besia sawazima na be governor sense ni wazima ni shilo kama au ge bidur ke tsirambe eza hahaya eza tije eza tujini eza salimani eza bwenye ndine eza dibani mbasi teze na mlekao kano dukati na deza nwoizo aukaya mwezi mbata uzoka singeri yo leo na kabzalukaya wallahi billahi na joka ya maulu hizi na zahatu wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Baba kwezi Kardu wanati zema jurnalisti Rishile masuala majore kama suala matzana Na uwamba mjezi nina Rishileri ya jibu ene na Njuru jibu Mohamed Ibrahim Shalib Shalib Comme on dit à nos assemblées. Comme on dit à l'édition. Alors, on Assalamu alaikum. Imi kamina
Ahmed Ibrahim Chenlibre de Comore, amina na masuala wa iluatiti. Le timatika hanza njue, evanu serse ya itandaya, mfushwa no kananga wangu wanza watu ya msajaja harumale bavu, hata mwatahadharishao. Le suale la bili. Na sinamuda mwinji evanu ngarujamwishiani, baba nuleweza atuangeza leo, mrungu wa uhindri hakika. Kaya,
nangeona nao, nangefikirio, nangeona nao, nangeishi hapo. Regabo ni sikastajabu, ekari ilongo wa leo. Kama meshafu, chando kaka soda kwenye, chando kaka sihashiri, chana mabiyo kaka sihashiri. Ngarishi yao, ngari tundao, ngari dungao. Yesho na watu wanda watundwa, na imehezi wakariyoja na wako juhu kutumwa tunda wama. Chanyari dungao. Nchino juwa. Mimi, kwa msobe zango binafsi ya mimi umu. Arume pare hiyo, na mina manashe wangu, mbina mina hiti yao. Na mdushu ya arumia, takemiyo. Na mina manashe wangu, na mbina pare hiyo, na mdushu ya arumia, takemiyo. Nchino juwa kula mpura kajali, umamana uo, uende, dada. Hawa, choja hiyo, watu mdafano, siku fulani. Na mdushia. Nchino juwa ambaze na mbo, eroli ya suke jihadi na nasuki ya fina hawa. Njaba kwa nucha mwono. Njaba kwa nautunda. Na yesi nizisi. Ekanga mdafisha hangu. Nizisi. Eke mwana hangu. Simudena mina ye mwazo yoruwari ya tse kufada. Udizi nizisi. Zepeza hangu. Bine na bine zidefade hadada. Ye amani hangu. Bine na bine zidefade hadada. Eta yoru. Ajibu ni sura la laithi. Rikubandi ya naso tibia siwa kazija. Rikubandi ya napia siwa kumoro. Ya uka mushkili njini. Na risale rumesha uka kimuji. Rumesha uka kimila. Ekaza na wazirishia. Gerizi liko makama. Ila ya mo. Siwa mbwa milo michini. Imazifuwa mjamu ya similisi. Ya similisi. Ekali uti hindi. Leo ni Dr. Abdul Aziz. Akaanza ngehira kati ya magoni. Ili wangu fulani watijongo kuzale golor mimi nyumba. Apo ya minisi. Chapa kwa minisi. Isha sona ni chipanga na hiyo nzuri shiao. Nzuri onao. Nzuri tudao. Wala kwa hiyo ambao wanasema wala nada. Atisi wala nada. Bukala kwa libra wa tudao. Sema kujitundi hiyo kujitujijimima. Nika mpazi, harumaye maswala yao, dayori, dunia nuzu na SMC, watonji mtu maswala hana. Wakawana bokale vya simenge, nili hao tarehe. Nili nukau, kana utokula wanu ya hindi, shango mpijala, kina unoridi ya laki. Wakawaji inama, utokula wanu ya waroha. Ya mno kama mwadiki yao, waroha, wakabata da kemore nili vya sisi. Waroha, wachikifadhi. Mwanda wakani waduka huja wafanya wa fulani. Ndi fanya hiti hivu, kasi washashi, gari jula nao, gari shiao. Alifika sina kili. Ika unambia ama duka mwanda kandia, shawani zilo hona hudebe. Uwene mwona mtu shia, uwejanani ulaya mtu shia, mtu na mwana nabawo mtu na machangoye na mwe shia. Mwengabu, karijanjipanga, kisu lala, imasifu. Ibiri yao, bari na mtu kumpale, naa. Na wangu wazao kiachari heba pari yu, mwono wakamu. Sika tole bahatira tiniwa na miyeja kutawa. Datiwa karakate mga, ratiniwa, raminya, jota watiniwa wa minya. Shama na mshkili, makanumo jahundu, ipariki ndiyo, za mwakishwe, jisazi kenewa, mbukutu wata. Kwa kanuju kule bulye minyene, kanuju kule mamalaba na uro minyene. Yana wapa nifani nani, kamukubalika mafani nani, shakiringa jaha sedia, kifadho mji, maulu, kajoko kanezi, kajoka na mji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Adunia nuzumi se... Il y a le 26, il y a le 26. Et le 26, il y a le 26, il y a le 26. Il y a le 26, il y a le 26. Il y a le 26. Après, il y a le 26.
ورد أسكوا تاريخين يمبديلي هاو يبني أيز يزود ساتين رؤسيس إكاها ما كان وارو هاو أو بيسمو شاو يزو أمتي أدرك كاتون سيشيا واو نو نترابو يلو شنو وابيو كايا كاراتيس تومجير كاراتيس تومجير Wanamu ratisha kazi ukanda kutoka mchini, karanga mchini ndogo ikati meze sisi. Okaya, wanu wao misulete pite. Wame ukaya kwa jakubenze voti, kukusu na jabu hati sati sati. Kukua wanu uwe zimu ya pia watu kubenze voti hizo. Warengi zilezo itazatolo ni kuru meseni, wenye wale kisa kucho zao. Mekako atakawa kumalize mkwaze voti, ikomi duwa tsegeze kusio. Zibaki amu ukaya kwa jakubali voti, ima mekaulu zaajiri. Shafino nage kusio. Ya huku marukamu nuse kipulsa, za humpewe tukore nge kusio ya hapa. Eu tu vas faire un peu de vie, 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 tu vas faire un peu de vie. Tu vas faire un peu de vie, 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 tu vas faire un peu de Le 26, la création du président de la République, nous avons un Kubani, chaque fois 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 nous avons un Kubani, chaque Gabonika ungo ile wao tunaba mweleona ingo ndo shango ile sokana zinupia de harara mwanamba kanisa harara ndungu hisi kahama ngamhisuka tuko karongo nonde heli yemuronia valwa ibola ubata shuma cha persis gasjusi wao zempine gasjusi wao e abonge nzo ile sokana heli wale wao kana ila tsutaura hafu yemuroni Nusu wako mwori, mbaraka sikanza mwelezo kumwori welewe Ka nura hafu, shainu katutu sama juma, tijone katuluwa Mwako mwori mwomukana, kenya hararata ima juma, tashuma chapel sisi Na mshito wa onzianzi Mwisho, mwona sulo mwisho Kwa jene mwisho sula la, mwaba ukaya investifiri Sisa milino Et maintenant, Karimu, da majua jeje, na sinari fumomili vado, siri lalo huo, ya wakantu okargo yabo, zisao materieli, de delegation de sécurité, wajo huo, waji waone inanda sekurize, ma autorite wa hawa. Awa mbi wala wakabaka wana kutabu huo, wano wajawa. Wakazado kaya, Mungkin hujan dua itu cukup nanti tadi. Apa fasilah untuk yang lain? Di mana sih tadi? Orang yang zofanya, wabeh sih, wacilin dia wacilin, haruma kudi. Ia bukan ibu dah pernah. Ia kerja siwa, ia kerja cuma. Ia bukan ibu dah bukan kerja orang tuh berasa zabari. Ia bukan ibu dah bukan pakai silo, awak sih sih silo zabari. Ujian is, aduh, ia kerja hand sama, bukan orang sebenar terak kudi. Zaro pesa tuwa hiyo, kaiko Mbuka hapa Kaniso kata bilini, ukami senda tu porosuli uki Kerega kafina tuwa bini ya reno hata arobe la zoe roporanta goropweza na mjini
anekende situmio ndugu ndochogeza ngona tele rasimani ngano yarudia sekoti yarudia fotewa atotimize pale kwani gabanadamu kwa kuwa kumona wana lokumona mwili wao bao mchomoro ngo mwili wao mwili wao kama tuna pale moyo mwili wao kama tuna urangi harbazindaza za daula namnikoa ni wa siasa wa swia ndugu hambiye wanasha wangu lifanyo siasa wazima uwadi wapewa haruma siasa heni wadishilu kwa nabasa inu heni ya wangu na mungu na uwa wade ni ulo nuwe ya kabona ya kawasuliba hana ringabu kwezi tukadana hambi ukaya ekaya lidalao jyo chukuzo mjama ulo ulo velo Zeparezi tilwa. Zenyumbazi kenda hafu. Investituri. Na mwenye na mahana tufanya investituri. Wassalamu alaikum. Ya wako ito. Hezi intervesu za rangashmi ya marashukuri yao na jurnalisti wa hafu. Nashukuru yao nano wakao jibu mautajio mayata wenge ngarjo arjo kazavan au nikabana depite wahaf depite abdelaziz tari nike kalmati shukra ya he mahafalia assalamu alaikum assalamu alaikum kwezi tenge kukaondo mahuduri yao harmai koperasi inu Tsehimibanman Awakala Wahetanda kami Tsehimibanman Awakala Wahomji wahahaya Kaondo maja Mfanyawe konferansi inu Nimboshele ni marahaba Na uboshelea Wana wahe partisese Kaondo wa shinda wahuduri yaban Nanu watu shinda wahaja ngari wa mshilao marahaba esa wa juhanza waje sha wakati besiriku ja waruhusu huja njini ma jurnalisti ikawo ndo ma liwasulivan nanu ananya ikawo ikawo wa utati ya waje vanu kwa jashila waja ngari mshilani marahaba menji na umambiani ukaya na mkeho hakiju bando enzi ya hatu ijo hunda mafuna Mtike Haruma Ndabo, Shalijo Mwambani, ni majurnalisti wa henti inu. Kura mkamini inu kanyile marenga zedo wa maana za hutanga zaji wa henti ya hatu. Imambie ni mkaya na mkevo hakiju, Mtike Haruma Mbabatu, wa unafiki, banyi danyiramu henti inu kanyi ni mjogo, utusa henti ya hatu, wa harume matangazo mlona ya. Kwenye hapo nzukamle do mboshelani marahaba mboshele wana wahe parti makadro wahe itandaya kaondo wa hudumu mahafaliana mboshele marahaba wajau na wamba mnyezi mgu zenungu za ambavanu zihise haheri yanutima shangazo rishangaza uwanu shaunu tahadharisho rambili ya nukaya ngasina hifadhi uharumaye nzi ngasina hifadhi uharumeme emichi ya hata na stehilane itike mdu ujuhu mjini ya mdu wajine katida hunuha haya katida hunubana mwani katida hunuha nzambu ata jeru wa sudi moroni mdu yaje ya mbengume nyongongo haubumudi yezi na ho estoka urijilia sirlaluwa mwemi jiyo nongo ziru wa jine na mkerada baka mtushangaza wangu ngari himao risekwirize emijia hatu itijoja ikiungwa haruma mibamba nrano omisu aho omisimu amalaza hatu zijua angamia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Je suis un peu de